asante sana Bwana, asante Bwana, wewe ni Bwana. Wewe ni Bwana, wewe ni Bwana, wewe ni Bwana, usiniache Bwana, usiniache. Usiniache Bwana, usiniache. Sisi wawili Bwana, sisi wawili Bwana, sisi wawili. Bwana, usiniache Bwana, usiniache. Usiniache Bwana, usiniache. Bwana, sisi na wewe Bwana, sisi na wewe, mimi na wewe Bwana, mimi na wewe. Amina. Tuamini, tuombe. Jehova Mungu ishie milele, tazama ni wakati mwingine nimekuja mbele zako nikiliinua jina lako mtakatifu, mtakatifu Bwana wa majeshi. Tazama Bwana, nimeleta neno hili, naomba Bwana ukiweze kushuka na kutawala kupitia ujumbe huu, ukiweze kuzidi kutuinua na kutusimamisha wima katika neno lako, maana unastahili. Katika jina la Yesu Kristo naomba kuamini, amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana asifiwe tena. Amen. Tunashukuru sana kwa wakati ambao Mungu ametuwezeshea ili tuione siku hii salama. Tumepata ujumbe kupitia ndugu yetu Felix. Mimi sina mengi ya kuongeza, bali nashukuru Mwenyezi Mungu yale ambayo nitakayaleta ndio yenye Mungu atakuwa amenipa. Tutaangalia kitabu cha Isaya 43 kuanzia 1 hadi 5. Neno linasema hivi: lakini sasa Bwana aliyekuuluku Yakobo, yeye aliyekuumba Israeli, asema hivi: usiogope, maana nimekukomboa, nimekuita kwa jina lako. Wewe wangu, upitapo katika maji mengi, nitakuwa pamoja nawe, na katika mito haitakugairisha. Uendapo katika moto hautateketea, wala mwali wa moto hautakuguza. Maana mimi ni Mungu, Bwana Mungu wako, mtakatifu wa Israeli, mwokozi wako. Nimetoa Misri kuwa ukombozi wako, nimetoa Kushi na Sheba kwa ajili yako, kwa kuwa ulikuwa wa dhamana machoni pangu na mwenye kuheshimiwa, nami nimekupenda. Kwa sababu hiyo nitatoa watu kwa ajili yako, na kabila za watu kwa ajili yako ya maisha yako. Usiogope, maana mimi ni pamoja nawe. Nitaleta wazao wako toka mashariki, nitakukusanya toka magharibi. Bwana asifiwe. Amen. Neno hili Mungu alinipa nililete asubuhi ya leo. Mtumishi wa Mungu ametusomea katika kitabu cha Zaburi 91 kwamba tuwe chini ya mabawa yake Kristo, tuwe chini ya uvuli wa Kristo, ndiposa hakuna jambo litakalo tufanyikia. Mungu atakuwa ametulinda. Ndiposa neno hili nimelileta kwamba linatuambia kwamba tusiogope, maana Bwana ametukomboa. Tusiogope katika kila jambo tunalolipitia. Tukiwa chini ya uvuli ama chini ya mabawa yake Kristo, tusiogope lolote, maana Kristo ametukomboa, ametutambua kwamba sisi tu wana wake. Anatuambia kwamba ametuita kwa jina lako. Kristo ameniita mimi kwa jina langu. Kristo amekuita wewe kwa jina lako. Amekukomboa. Anakuambia kwamba usiogope jambo lolote. Upitapo katika maji mengi hautazama. Upitapo katika moto, mwale wa moto hautakuteketeza. Mungu amekulinda, amekuzingira na damu yake. Ndiposa mtumishi wa Mungu ametuambia kwamba
tuwe chini ya uvuli wake Kristo, tuwe chini ya mabawa yake, ndiposa tutakapopitia katika maji mengi hatutazama. Tupitapo katika maji mengi, Bwana atakuwa pamoja nasi. Haya maji ni majaribio yale tunayoyapata. Jinsi tumepata majaribio ya kupitia magonjwa haya, tukiwa chini wa mabawa yake Kristo, magonjwa haya hayatatupata. Tupitapo katika hatari yoyote ama moto, hatutateketea. Hata kama tunapata majaribu mbalimbali, majaribu ya magonjwa, majaribu ya ufukara, Kristo ametufahamu na ametuita kwa jina lake, tu wana wake, naye yu pamoja nasi. Bwana asifiwe. Kristo Amen. ametuambia kwamba tusiogope lolote. Sijui kama wewe unaogopa. Unapokuwa chini ya uvuli wake Kristo, usiogope lolote. Unapokuwa chini ya mabawa zake, usiogope lolote. Maana Kristo amekukomboa, amekufahamu tokea tumboni mwa mama yako. Amekuita na jina lako. Upitapo katika mambo mengi, hautapata shida. Upitapo katika majaribu, Mungu yu pamoja nawe. Hata kama moto uko mwingi vipi, hautateketea, maana Bwana yu pamoja nawe. Kristo ndiye mtakatifu na utateketea, kwa maana ukishika sheria zake Kristo, ama ukienenda katika njia zake, mwale wa moto hautakupata, mwale wa moto hautakuteketeza. Ni wewe usimame imara katika neno la Bwana, usimame imara na neno lake, maana Kristo amekufahamu, anakujua, amekukomboa. Ni wewe ujaribu jinsi iwezekanavyo, usiingie katika dhambi, usiingie katika mambo ya ulimwengu, maana utakapoingia ndani ya tamaa za ulimwengu, hakika wapendwa, mwale wa moto utakuteketeza. Usiingie katika majaribu. Ni wewe umwite huyu Kristo aliyekukomboa, aliyekuita kwa jina lako. Umwambie kwamba Kristo, nahitaji uwe pamoja nami. Usiniache nikaingia ndani ya maji haya. Usiniache nikaingia katika moto huu. Maana ukiacha neno lake Kristo, hakika wapendwa, hata utakapoingia kwenye maji utazama. Ni vyema usimame imara na neno lake Kristo. Ni vyema usimame na neno lake. Umwambie kwamba Kristo, nakuhitaji wakati huu mgumu. Wakati huu mgumu tunapopitia majaribu, maji haya tusiyazame ndani. Wakati huu tunapoona janga hili la corona limetufunga, tumwite Kristo, maana anatuambia tusiogope. Tusiogope tunaposimama imara tukiomba. Tukiona mambo yamekuwa magumu, tusiogope. Ni vyema tusimame imara, tumwite huyu Kristo, naye atatukomboa. Naye atabadilisha maisha yetu, atabadilisha nafsi zetu, atatutoa ndani ya maji haya mengi, yale yatakayotuzamisha. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe wapendwa. Amen. Neno linazidi Amen. kutuambia kwamba uendapo katika moto hautateketea, wala mwale wa moto hautakuunguza. Upitapo katika moto hautateketea. Hautateketea ukiwa umesimama imara katika neno lake Bwana. Ukisimama imara ukijua kwamba wewe ni Mkristo ambaye unayemjua Kristo. Upitapo katika moto, mwale wake hautakuunguza. Hautapata hata tone la moto utakao kuunguza. Ni wewe usimame tu imara, umwambie Kristo, niko mahali hapa. Jinsi mtumishi wa Mungu amesema hapo awali, tukiwa katika uvuli wake Kristo, ama tukiwa ndani ya mabawa yake, hatutapotea. Ni neno hili pia linatuambia kwamba Kristo yuko upande wetu, amekukomboa. Usiogope jambo lolote, usiogope neno lolote. Mungu yu pamoja nawe. Ni wewe uchukue nafasi yako, uchukue wakati wako, umwambie Kristo, na kuhitaji tu, ukomboe nyumba yangu, ukomboe familia yangu, ukomboe nchi yetu ya Kenya. Ndiposa uoga ambao tuko nao utuondolee uoga huu Kristo. Mungu naye atasimama imara, akusimamishe katika kila jambo. Maana neno linatuambia kwamba usiogope, maana mimi ni pamoja nawe. Nitaleta toka magharibi. Mungu yu pamoja nawe.
Utembeapo kila kona, uendapo mashariki, magharibi, Mungu yu pamoja nawe. Anakutetea katika kila jambo. Anakutetea katika maisha yako. Wewe thamani machoni pake Kristo. Neno linatuambia kwamba Kristo amesema kwamba kwa kuwa ulikuwa wa dhamana machoni pangu. Mimi na wewe tu watu wa dhamana machoni pake Kristo. Tu watu wa dhamani sana. Tunapomjua huyu Kristo, Mungu anafurahia. Neno linatuambia kwamba sisi tu watu wa dhamani machoni pake Kristo. Mimi na wewe tu watu wa dhamani machoni pake. Tusiogope adhari yoyote inayoinuka. Tusiogope janga lolote linaloinuka. Maana sisi ni watu wenye dhamani machoni pake Kristo. Tutende kulingana na sheria zake Kristo. Tuenende katika njia zake. Tuepuke mambo ya ulimwengu. Tuepuke na tamaa zote. Maovu yote ya ulimwengu tuepukane nayo. Ndiposa Kristo atasimama pamoja nasi. Ndiposa Kristo atazidi kufahamu kwamba sisi tu watu wa dhamani machoni pake. Ni vyema tu mimi na wewe tupeleleze mioyo zetu. Tuangalie ni lipi linalofaa tuenende katika njia zake Kristo. Ni lipi linalostahili tulitende. Ndiposa jambo tupatapo majaribu, Mungu atatufungulia mlango wa kutokea. Jaribio linapokuja katika maisha yako, Kristo atakufungulia mlango wa jaribio hilo kutokea. Ni wewe usimame imara. Ni wewe umuite Kristo wakati huu mgumu. Tuombee wapendwa wetu, tuombee kila mmoja. Tuombee nchi yetu ya Kenya, maana sisi tu watu wa dhamani machoni pake Kristo. Tunamfahamu huyu Kristo. Tusimame kwa nafasi ya ndugu zetu, tusimame kwa nafasi ya wapendwa wetu. Tulilie huyu Jehova abadilishe maisha ya watu wake, abadilishe nchi yetu ya Kenya, atuondolee janga hili. Tusiwe watu wa uoga. Ni wewe uchukue nafasi. Ni wewe mtu Mungu ambaye amekuona ni wa dhamana. Uchukue nafasi, uombee nchi yetu ya Kenya, uombee serikali yetu, uombee watu wote wa mataifa. Ndiposa maana Mungu amekufahamu wewe, amekujua kwa jina lako, amekujua kwa njia zako zote. Hata kama unatenda dhambi, unatenda kisiri, Mungu anakufahamu na amekujua kwa jina lako. Ni wewe usimame tu imara, umwambie Jehova, nahitaji uniepushe na mambo haya ya ulimwengu. Umwambie Jehova, na kuhitaji tu mfalme wa ajabu. Mambo haya yanapotendeka, nisipatikane ndani ya hatia, nisipatikane ndani ya dhambi. Na Jehova atasikia kilio chetu, atasikia maombi yetu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Tusiogope katika kila jambo. Mungu amekukomboa wewe. Mungu amenikomboa mimi. Ametufahamu kwa jina letu. Anatuita kwa jina lake. Tusiogope tupitapo katika shida yoyote. Tupitapo katika kila jaribio, tusiogope. Ukiwa naye Kristo, usiogope. Maana uite Mungu akupe ujasiri wa kupita katika jaribio hili. Mungu akupe ujasiri wa kupita katika magonjwa haya. Mungu akupe ujasiri wa kumuita ili akuponye, akuondoe ndani ya magonjwa. Mungu yuko tayari. Tunapojipeleleza ndani ya mioyo zetu, tumwambie Jehova, twakuhitaji tu wakati huu mgumu. Neno hili mimi nimeleta hivyo kwamba Kristo ndiye amenipa neno hili ili tushirikiane. Ujumbe wa neno hili unatuambia kwamba tusiogope. Tupitapo katika maji mengi hatutazama. Mwale wa moto hautatuteketeza. Ni vyema tu wewe ulielewe neno hili, uzidi kulisoma, ulielewe zaidi kwamba Mungu amekufahamu kwa jina lako. Upitapo katika majaribio, upitapo katika ufukara, upitapo katika mateso, Mungu anakufahamu kwa jina lako. Mungu anakuona, anasema kwamba usiogope. Ni wewe usimame wima asubuhi ya leo, umwambie Kristo, nahitaji ukanipe nguvu na ujasiri, nisiogope lolote litakaloinuka juu ya maisha yangu. Nisiogope lolote, mishale ya mwovu shetani, nisiogope. Utakaposimama imara na neno lake Kristo, hakika utapinga kila hila za mwovu shetani. Neno hili linatuhimiza kwamba tusiwe watu waoga. Jinsi tunavyomjua Kristo, tusimame imara na neno lake, tuwe chini ya uvuli wake, tuwe chini ya mabawa zake. Ndiposa Kristo atatusimamisha tena ili tuenende katika njia zake. Mungu abariki andiko la siku ya leo. Mungu abariki mtumishi wake aliyetulisha siku ya leo.
pia yale ambayo nimeyaongezea tu, Mungu azidi kuyabariki tunapojipeleleza ndani ya mioyo zetu, tunapoenenda katika njia zake. Ni Mungu tu ametuhimiza kwamba katika kitabu cha Isaya kwamba tusiogope tupitapo katika majaribu. Jaribio lolote likujapo katika maisha yako, usiogope. Ukuwe na ujasiri kwamba Kristo atakuepusha ndani ya jaribio hili. Mungu abariki andiko lake, na Mungu abariki kila mmoja aliyeshuhudia ibada ya leo. Mungu awafunguanishe na Mungu awabariki. Tuamini na tuombe. Jehova Mungu ishie milele, tazama ni sana wakati tuko mbele zako. Nasema ni asante katika neno lako la siku ya leo. Jehova, ulimpa mtumishi wako neno, ametulisha, nami pia umenipa Bwana, nimeyatoa. Naomba Bwana ukazidi kubariki kila mmoja, ukazidi kubadilisha maisha ya kila mmoja. Nakabidhi pia Bwana walio wadhaifu wa kimwili na kiroho, Jehova Jireh. Nakabidhi pia wapendwa wako walio katika hospitalini, ukawatembelea asubuhi ya leo, ukainue mkono wako, ukainue nyoka ya shaba ili waitazamie mfalme wa ajabu, ili wakaweze kupata uponyaji juu ya maisha yao. Walio wote mahospitalini na manyumbani, wote mikononi mwako, uwatembelee ukinyosha mkono wako wa uponyaji, mfalme wa ajabu. Nakabidhi pia nchi yetu ya Kenya mikononi mwako, tukiomba mfalme wa Israeli ukaweze kutukuka ndani ya taifa letu, ukalete uponyaji mfalme wa Israeli, ukalete ushindi Bwana majeshi, maana neno lako limetuambia kwamba tusiogope lolote. Ndiposa Bwana nimesimama nikitangaza uponyaji juu ya ulimwengu wote, nimesimama nikitangaza ushindi wa uponyaji mfalme wa ajabu. Angalia wajakazi wako mfalme wa Israeli, tazama Bwana washirika waumini wote mikononi mwako, ukainue kila mmoja, ukabariki kila mmoja Bwana. Wale waliopata nafasi kuhudhuria ibada ya leo, naweka mikononi mwako, ukatawale ndani ya maisha ya kila mmoja, ukatawale ndani ya familia zao, ukatawale ndani ya majirani wao. Wacha Bwana ukabariki neno lako takatifu, bariki mtumishi wako, bariki kila mmoja Bwana. Wacha siku ya leo iwe siku tofauti ndani ya maisha yetu Ebeneza. Wacha siku ya leo tusiogope mfalme wa ajabu, tupitapo katika majaribio tusiogope, tupe mlango wa kutokea mfalme wa ajabu. Umesema kwamba katika andiko lako umetufahamu, umetuita kwa jina letu mfalme wa Israeli. Ni asante kwa yote umetutendea Bwana, ni asante kwa watu wako wote mfalme wa Israeli. Ibada ya leo watu katamalaki ndani, isiwe ibada ya bure tu mfalme wa ajabu, bali iwe ibada ya uponyaji, iwe ibada ya kufunguanishwa, iwe ibada ya mabarikio Bwana. Wacha ukatende hivyo, maana wewe ni Mungu. Pokea sifa na utukufu, uishie milele. Katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini. Amen. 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 Asante sana. Asante sana. Naona tuko na bishop wetu Bishop Dan. Last week ingawa tulikuwa na shida kidogo na sauti, na yuko sijui kama anatusikiza vizuri, anaweza kutusalimia, labda kutujenga kidogo. Bado tuko na dakika kama 20. Bishop Dan, natupata? Nakupata. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Amen. Wasalimu katika jina la Yesu. Amen. Amen. Natumai mnaendelea salama. Ndio. Salama. Nimekuwa nimesikika kidogo, na hata hivyo nilikuwa pamoja nanyi roho. Najua Mungu bado atatuweka na tutaendelea kushiriki. Huku kwetu Bondo tunaendelea salama, kwa kuwa tulipata janga juzi. Mwalimu wetu alikufa katika maji pamoja na ndugu yake, alishapatikana. Sasa tunangoja mazishi na mambo mengine mengi ambayo imetukumba. Kosa tungekuwa pamoja sana. Ninashukuru Mungu kwa sababu nimepata himizo kutoka kwa mwalimu. Nashukuru sana. Mungu apate kwa hifadhi na kuwatia moyo wakati huu mgumu. Bado tuamini tu Mungu atatutendea. Yeye ni Mungu wa rehema, ataturehemu.
asanteni sana kwa wale wote walioshiriki. Muwe na mchana mwema, na Bwana awabariki sana. Nafikiri tutakuwa pamoja tena kijayo, majaliwa Mwenyezi Mungu. Amen. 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 Asante sana. Mwalimu Nifa, tunakuregeshea ushukani ili umalize na sisi, alafu ndio baada hapo umalize na sisi na kwa maombi, alafu ndio baada hapo tutaregeshea ushukani kwa ndugu Samuel ndio aendelee kama kuna salamu na ujumbe wote tutapata. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Tunashukuru Mungu kwa wakati huu ambapo tumepata salamu kutoka kwa baba askofu. Tunashukuru Maulana maana amemwezeshea ili tuwe na yeye siku ya leo katika ibada yetu ya siku ya leo. Kila mmoja aliyehudhuria pia nasema ni asante. Mungu awazidishie. Mungu azidi kuwapa hekima. Tusiogope katika kila jambo maana yeye anatufahamu kwa majina yetu. Tutaombea tu wagonjwa na pia makanisa yetu tutayaombea. Ndiposa Mungu atuwezeshe katika kila jambo, atupe ujasiri. Na baba askofu ndiye atakayetuombea maana yuko pamoja nasi. Atatuombea ndiposa ndugu Samu aendelee. Baba askofu utatuombea, muombe pia wagonjwa, ndugu David na familia yake. Na tuamini na tuombe. Mwenyezi Mungu Baba wetu wa mbinguni, tunalitukuza jina lako. Tunakuinua Bwana kwa sababu hakuna Mungu aliye zaidi yako. Umetuwezesha Bwana, umetukirimia afya na hata uzima. Umetuwezesha tukaonana asubuhi ya leo Bwana katika ibada takatifu, kwa kushukuru kwa ajili ya uongozi wako mwema, ikiwa umeongoza kiongozi wetu wa leo na hata yule ambayo ulimtayarisha kwa ajili ya neno lako, na wote Bwana ambayo ameshiriki mahali hapa, kwa kushukuru na kuinua jina lako. Uhimidiwe milele kwa sababu wewe ni Mungu mwaminifu. Asante kwa ajili ya maisha yetu yote Bwana, umetuhifadhi katika mabaya na hatari zote za muovu Shetani. Hata wakati huu mgumu Mungu wetu, bado tunakutumainia ya kwamba Mungu utatuondolea janga hili ambalo limeleta masukosuko mingi katika nchi na hata dunia mzima. Bwana, utakuwa Mungu katika maisha yetu pamoja na watoto wetu. Tunakushukuru Bwana umbali huu ambao Mungu umetuleta. Ama si wewe Mungu hatungeweza, kwa sababu sisi ni wadhaifu, hatuna uwezo wala nguvu ya kuistahimili yale yote ambayo tunapitia. Falme, tunaweka wagonjwa mikononi mwako, wale ambao wamelazwa katika hospitali, wale ambao wamelazwa nyumbani, hata mahali popote. Bado tunakumbuka ndugu wetu David pamoja na Evelyn na wale wote ambao ni wagonjwa ambao hatuwajui. Mungu ukawatembelee. Kwa kushukuru kwa pekee kwa sababu ya maisha ndugu wetu David pamoja na Evelyn, na kwamba Mungu wanaona nafuu. Tunazidi kuombea na kukuomba Bwana ukazidi kuondoa maumivu na mambo mengine ambayo ingia katika ugonjwa hii, ya kwamba Bwana wakaweze kukutumainia kwa kila jambo, hata na watoto wao ambao bado wamebaki manyumbani wakiwa na hofu. Waondolee hofu,
moyo mfalme, ili kwamba Bwana wakaweze kutulia, kwa sababu wewe ndiye Mungu anayeweza yote. Tunakushukuru hata kwa wale ambao Bwana wanapitia hali ngumu kwa wakati wa leo, kwa sababu ya janga hili, kwa sababu wamepoteza kazi, kwa sababu hakuna kitu ambacho wanaweza kufanya kwa wakati huu. Bado tunawaweka mkononi mwako, watie moyo na nguvu, wapate kukutegemea na kuendelea kutegemea zaidi. Asante Bwana hata kwa ajili ya makanisa yetu, na kabidhi mikononi mwako katika hali hii. Bwana, ututie nguvu, tutie moyo, tuweze kutumainia kwa kila jambo, kwa sababu wewe ndiye Mungu anayeweza yote. Tunakushukuru kwa ajili ya nchi yetu, waombea serikali, wakuu wote wa serikali hii, ili kwamba Bwana waonyeshe njia na kushikamana pamoja kuendelesha nchi hii ikaweze kufika mahali ambapo Mungu ulikusuhudia. Pokea sifa na utukufu. Asante kwa ajili ya kila mmoja, hata wale ambao wamepoteza wapendwa wao, tunawaweka mikononi mwako, watie nguvu, waendelee Bwana kuwashika mikono wakati huu mgumu, hadi watakapo fanya masisi na mambo mengine ambayo wanapanga kufanya. Asante Mungu wetu hata kwa ajili ya mwandalishi wa kipindi hii, ndugu Willis, tunamweka mikononi mwako. Usidi Bwana kumuonekania, usidi kumtia moyo, aendelee na kazi hii ambayo imekuja kwa wakati huu, wakati unaofaa, ukaweze Bwana kusimama pamoja na kila mmoja. Pokea sifa na utukufu, na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na hata kuamini. Amen. Asante sana. Ndugu Samuel, ushukrani ni wako. Yes, Bwana asifiwe. Amen. Nami nimefurahi kwa himizo ya leo kutoka kwa ndugu Felix na mwalimu Nifa. Nimeambiwa tukiwa chini ya mabawa yake kwa kitu gope, kwa sababu ametuita kwa majina, kwamba ametuokoa, ametukomboa. Hivyo nasema ni asante sana, na Mungu azidi kuwapa zingine ile watatulisha naye siku nyingine. Kwa matangazo yangu ya leo, nilikuwa nimesema tuzidi tu kusaidiana kwa sisi. Wiki jana tulipeana vyakula kwa watu 3, na hii wiki tuko na watu 2. Naona watu wanaogopa kwa sababu kuna sheria ile iliwekwa kwamba ukitaka kitu mpaka unitumie message kwangu, alafu ndio uweke kwa mjadala uone kama itakuwa true. Na wengine wanaona hii ni kazi ya Willis na Samuel, hawajui hii ni kanisa. Wengine wanasema hii ibada ya Willis. Hii si ibada ya Willis, hii ni kanisa. Wengine wanaona kwa sababu ilianzishwa na Willis mdogo, ni kama pengine wanaona ingekuwa ianzishwe na mtu mkubwa katika church. Lakini sisi uzuri ile tunaendelea kupata ni neno la Bwana, na tutazidi tu kuendelea hivyo. Kwa hivyo leo saa 9 tutaenda pale peane vyakula kwa watu 2. Sisi hata tukipatia chakula hatutangazi majina. Isipokuwa kama leo tuko na jirani moja pale, manake sisi peke yetu, hata jirani pale akituma message sisi hatubagui. Huyu atakuwa jirani wa pili sasa.
Kwa hivyo mimi nazidi tu kuambia kama pengine kuna upungufu, wewe tuma tu message, usione haya. Watu wa Mungu wao waoni haya. Na ukizidi kuona haya, Mungu pia atakuonea haya. Asante sana mwalimu, sina mengi. Kama Willis ana jambo, uwanja ni wako. Asante sana ndugu Samuel. Mimi pia nimeshukuru sana. Nimeshukuru sana ndugu Felix kwa ujumbe umetupatia, na mwalimu pia Nifa na bishop wetu Bishop Dan. Asanteni sana, Mungu awabariki. Vile mumeambiwa na Samuel, ukweli ni kwamba tusiogope. Kama uko kwa hali mbaya, tusaidiane, kwa sababu haitakuwa vizuri kama mtu wa Mungu anaenda njaa na tunaweza kuchukua shilingi 5, 10 tukijaza, na ile sadaka tunatoa kidogo kidogo, hiyo ndio tunatumia kununua hizo chakula, na ndio maana wanapata kitu. Sasa itakuwa vizuri kama watu wa Mungu wanaenda njaa na sisi tuko. Wewe uko hapo, mimi niko hapa. Hiyo 100 yako umetoa na mwingine ametoa, inasaidia sana. Na hata kwa wale ambao bado hawajaona umuhimu wa kusaidiana kwa njia hii, tafadhali na kuhimiza, ile kitu natoa, Mungu atakubariki sana. Inatusaidia kulipa stima, ile sadaka unatoa inatusaidia kulipa stima, hiyo sadaka inatoa inatusaidia kulisha wengine. Hata nikiwapatia habari kidogo ni kwamba last Sunday tukiwa kanisani pale kupeana chakula, tukapata ujumbe, hata wengine walikuwa wameanza kuja pale wanataka kumuuliza kiateka wetu kuwa atasikia pale kuna gawiwa chakula. Ni kama anaona Mama Susan analetewa chakula ya kugawa kwa kijiji lakini hawagawi. So watu wako njaa. Hiyo ndio kitu nataka niwaambie. Watu wanateseka, ile ukweli. Sasa wewe ukiwa na kidogo, hata kama ni sukari kilo 1, ukipeana, my friend, inaenda kusaidia mtu wa Mungu. Na saa zile ile machozi yake itakuwa imefutika kwa sababu hiyo sukari umetoa, hiyo majani umetoa, hiyo chumvi umetoa. Mungu atakubariki. Sasa tufanyeni hima. Kama una kitu usione haya, na pia kama hauko vizuri pia usione haya, kwa sababu hiyo ndio maana wana kanisa wenzako wako hapo, na sisi hatuchagui. Hata kama ni jirani atakuwa amenini pale, tutafanya hivyo, na hiyo inafanywa kwa sadaka ile unatoa. Si pesa Willis anatoa, si pesa Samuel anatoa, si ati ni pesa Geoffrey anatoa. Hapana, ni hiyo sadaka yako unatuma kwa Geoffrey, ni hiyo unga wako unaniambia nije nichukue, hiyo sukari yako unaniambia nije nichukue, hiyo ndio huwa tunachukua tunapeleka pale, lakini hatumwambii ni nani ametoa. Sisi tunapeana kama kanisa imefanya nini, imetoa, na tutemi majina. Sasa tusiogope. Kama unaogopa itasemekana kwa wakina Samuel watasema kuwa tulisaidia so and so. Hapana, hata tukisaidia Jenu Kuma tutaanza kusema Jenu Kuma tulimpatia sukari kilo 2. Hapana. Sasa msiogope sana. Asante. Bado tuko na wakati. Naona Mama Jen Mama Jen tusalimie. Bwana asifiwe. Amen. Bwana asifiwe sana. Amen. Nimefurahi sana na injili ya leo, na imenifundisha bawa ya Mwenyezi Mungu, vile alishaniokoa, bado nikatiki hivyo hivyo. Nimekuwa blessed sana na hiyo maombi ya leo. Nimeshukuru sana na nimefurahi kuwa na nyinyi. Amen. Amen. Purity, unatusikia? David bwana, wewe umeandika jina ya mama bwana. Sasa ndio naona si mama. Mama yuko wapi atusalimie? David, alafu hata Joyce huko pale. Nani haya? David, naona umeandika mama. Mama yuko wapi? Umetoa sauti tena. Haya. Mimi pia nashukuru. Mama yuko busy kidogo na mtoto yamsumbua. Asante sana, umsalimie. Naona dada Rehema ambao pia leo huwa na
Yeye anazaliwa kila uchao. Leo amezaliwa, amepewa jina mpya, anaitwa Michael Mbaga. Yasmin tena. Ametoka kwa Yasmin, ameenda Rehema. Leo ni Michael Mbaga, lakini sasa sauti yake haiko, na tutamuona tu akicheka hapo, lakini hatutamsikia kwa sababu najaribu kumwekea sauti hajaweka. Asante sana, tuwevie Mama Mbaga ili tukunini wave tu mkono ndio tujue kama unatusikia. Asante sana, asante sana. Asante sana. Haya. Felix. Joyce, si Felix. Joyce. Joyce alikuwa mtauka kwa shemeji yake asubuhi na anza ibada kama hakuwa amerudi. Alafu simu yangu imeleta shida kidogo, nikachukua yake. Asante sana ndugu Samuel, unaweza Emma Sola ametusaidia sana. Emma Sola, alafu tuperegeshe ushukani kwa Samuel. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Haya. Hatusikii. Wapi? Emma Sola, sauti imekataa. Haya ndugu Samuel, chukua ushukani. Mimi nataka bibi yake Willis pia atusalimie. Ama mtoto anamsumbua. Sio nini, angalia screen hapo na unaona Elvis na unaona nani, labda hao ndio wakusalimie, na unaona Sonko yuko hapo. Unasikia Sonko anaongea? Alikuweko, mbona yeye huwa atusalimie? Mtoto anasumbua. Mtoto mpe babake utusalimie. Tuko mbali bwana. Sawa, na Sonko tunakuona kwa screen. Toa sauti yake. Bado ako muted bwana, toa sauti yake. Sonko, mama yuko nini? Hajatoa. Elvis. Haya, Sonko sasa tusalimie. Tusalimie. Praise God. Amen. Nimeshukuru kwa neno la leo na nafurahi kuwaona nyote. Mungu azidi kuwabariki. Amen. Asante sana Sonko. Karibu. Asante. Elvis awasalimie kidogo. Elvis one muoga. Praise the Lord. Amen. Mimi nashukuru sana kushiriki leo katika hii ibada, na nashukuru sana. Nimejengewa kiroho na kimwili pia. Asanteni sana. Good. Haya. Mwalimu Malisa nasi. Samuel Sam. Nisa maliza, mwalimu regesha kwa mwalimu amalize. Mwalimu. Bwana asifiwe. Amen. Tunashukuru sana kwa wote waliotusalimia. Mungu awabariki.